Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Katika chaneli hii ni chaneli ambayo inatuletea mafundisho ya neno la Mungu na kwa watu wote, na siku ya leo kukupa mbinu za kiroho za kuweza kushinda vita katika ulimwengu wa roho. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli yetu pendwa Apostle Katambi, nichukue fursa hii kukukaribisha katika chaneli hii, na Mungu akubariki katika jina la Yesu aliye hai. Leo ninazungumza kwa habari ya funguo kuu 5 zinazokupa kuutawala ulimwengu wa roho. Funguo kuu 5 zinazokupa kuutawala ulimwengu wa roho. Sio kila mtu anaweza kuutawala ulimwengu wa roho. Sio kila mtu anaweza kufanikiwa katika ulimwengu wa roho, bali kuna funguo kuu 5 ambazo ukizijua unaweza kufanikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, nichukue fursa hii kukukaribisha ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu kwa wakati na kwa muda mwafaka. Chukua nafasi hii kuweza kubonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Tatokea alama ya kengele, kibonyeza moja kwa moja utakuwa umejiunganisha na channel yetu ya Apostle Katambi, na napotuma masomo unayapata kwa wakati. Kwa moja kwa moja tunaanza kwenda kujifunza funguo kuu 5 katika ulimwengu wa roho. Itaanza funguo ya kwanza itakao kusaidia kuutawala ulimwengu wa roho. Kuna watu wakiingia kwenye maombi wanaomba kabisa, lakini baada ya kuomba maisha yao hayafanikiwi. Kuna watu anafunga na kukesha, maisha yao hayafanikiwi. Kuna watu wanajua neno, lakini bado unaomba kwa neno, lakini maisha yako bado hayafanikiwi. Shida sio kuomba kwa neno, shida sio kufunga, shida ni kujua hizi funguo katika ulimwengu wa roho 5. Ukiwa na hizi funguo katika ulimwengu wa roho 5, utaumiliki ulimwengu wa roho. Na leo ninaanza na funguo ya kwanza ya kuutawala ulimwengu wa roho, ni nguvu ya Mungu. Ufunguo wa kwanza kuutawala ulimwengu wa roho ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tunaanza kuona, nawezekana kabisa wewe ni muombaji, nawezekana kabisa wewe ni muombaji au ni mhubiri, nawezekana kabisa unafunga na kuomba lakini haupati matokeo, na unashangaa kwa nini naomba lakini sina matokeo, kwa nini nafunga sina matokeo. Ufunguo wa kwanza wa kuutawala ulimwengu wa roho ni nguvu ya kiroho. Nguvu ya kiroho. Pendwa, unanisikiliza, ulimwengu wa roho unahitaji nguvu. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unahitaji nguvu. Hata kama unaomba, hata kama unafunga, unahitaji nguvu katika ulimwengu wa roho. Na tunaanza kuona wachawi wanapoenda kujiunga kwenye uchawi, huwa siri kubwa, huwa wanapewa nguvu ya kuendesha uchawi wao. Ili waweze kupaa, waweze kuruka, mchawi lazima awe na nguvu. Na kuna wakati maalum ambapo wanaenda kupewa nguvu katika ulimwengu wa roho. Na Wakristo wengi sasa wanajua kwamba unapoomba, unapofunga kwamba imetosha. Kama hauna nguvu ya kiroho huwezi kufanikiwa. Tuanze moja kwa moja katika Yohana sura ya 1 mstari wa 12. Yohana sura ya 1 mstari wa 12. Maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Maandiko yanasema, nafundisha kwa habari ya funguo kuu 5 zinazokupa kuutawala ulimwengu wa kiroho. Kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Katika neno hili tunaona vitu vikuu vifuatavyo. Namba 1, tunaona kwa habari ya waliompokea.
wote waliompokea. Uwe ni Mroman Katoliki uliyempokea Yesu Kristo, uwe ni Mwangalikana uliyempokea Yesu Kristo, uwe ni Msabato uliyempokea Yesu Kristo, uwe ni Muislamu uliyempokea Yesu Kristo. Kitu cha kwanza anazungumza, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Neno uwezo linatumika kama nguvu au mamlaka ya kiroho. Lazima uelewe kanisa, kitu cha kwanza unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anachokupa kitu cha kwanza ni nguvu ya kiroho. Kwa nini sasa? Kwa sababu unapokuwa umeokoka unahitaji nguvu ya kiroho. Nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, chochote unachoweza kukifanya kinaweza kufanikiwa. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho unahitaji nguvu. Ulimwengu wa roho unahitaji nguvu, au ulimwengu wa roho unahitaji nguvu ya kiroho. Kwa maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu aliye juu. Kwa siri ya kwanza itakayokupa kuutawala ulimwengu wa roho sio kuomba. Maandiko hajasema tu ni kuomba, maandiko hajasema ni kufunga, maandiko hajasema ni kulijua neno. Maandiko yanasema cha kwanza ni nguvu ya kiroho. Kwa maana inawezekana kabisa unaweza kuomba, lakini kama hauna nguvu ya kiroho huwezi kuwa na matokeo. Inawezekana kabisa una neno la kutosha, kama hauna nguvu ya kiroho huwezi kuwa na matokeo. Sasa tunaanza kuona nguvu ya kiroho ndio itakusababisha, ile uwezo wa kiroho ukiwa nao ndio itakusababisha kuweza kutawala ulimwengu wa kiroho. Nasema mtumishi, unaongea nini? Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, maandiko yanasema twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Nguvu ya kiroho ndio inakuwezesha kuutawala ulimwengu wa roho. Nguvu ya kiroho ndio inakuwezesha kutawala malango yako ya kiroho. Kwa wengi wanapokuwa wanaomba alafu hakuna majibu, wengi wanapokuwa wanafunga hakuna majibu, kilichopunguka kwao ni nguvu ya kiroho. Kuomba unaweza kuomba sana, kufunga unaweza kufunga sana, kukesha unaweza kukesha sana, lakini kama hauna nguvu ya kiroho huwezi kufanikiwa. Na hiki ndio kinawasumbua watu wengi. Nasema mbona niko makanisani, mbona niko mtumishi kanisani, mbona niko namtafuta Mungu, lakini kwa nini sina matokeo? Ufunguo wa kwanza kutawala ulimwengu wa roho, lazima uwe na nguvu ya kiroho. Kama utakosa nguvu ya kiroho huwezi fanikiwa. Kama utakosa nguvu ya kiroho huwezi shinda. Ndio nakuta mtu muombaji anapigwa, nakuta mtu muombaji haoni matokeo ya kuomba kwake, haoni matokeo ya kufunga kwake, haoni matokeo ya kukesha kwake, kwa sababu ukikosa nguvu ya kiroho huwezi kufanikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari ule wa 4 na wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 4 na wa 8. Bwana Yesu akafunua siri hii mbele ya wanafunzi wake. Bwana Yesu akafunua siri hii mbele ya wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba msiondoke Yerusalemu, subirieni uwezo utokao juu. Katika Matendo sura ya 4 mstari wa Matendo sura ya 1 mstari wa 8, Yesu anawaambia wanafunzi wake msiondoke Yerusalemu, subirieni uwezo utokao juu. Na mstari ule wa 8 anawaambia mtapokea nguvu kutoka juu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona wanafunzi wa Yesu walikuwa waombaji. Wanafunzi wa Yesu walikuwa waombaji, walikuwa wanajua kufunga, walikuwa wanajua kukesha, walikuwa wanajua kuimba, walikuwa wanajua kutoa pepo, walikuwa wanajua kanuni za kiroho. Lakini Bwana Yesu anawaambia wanafunzi msiondoke Yerusalemu, subirieni kwanza nguvu itokayo juu. Watu wengi leo kuna mtazamo aina kuu mbili.
Inawezekana kabisa umeokoka hautendi dhambi. Inawezekana kabisa umeokoka hauzini. Inawezekana kabisa umeokoka hauibi. Inawezekana kabisa umeokoka hausemi uongo. Lakini katika ulimwengu wa roho, kama hauna nguvu ya kiroho, kile ulicho nacho hakiwezi kuendelea. Katika ulimwengu wa roho, kama hauna nguvu ya kiroho, kile ulichokipata au kukipokea hakiwezi kuendelea. Kwa hiyo hiki kinachowasumbua watu wengi leo ni waombaji sana, ni wahubiri sana, ni wanafunga sana, hakuna matokeo. Nguvu ya kiroho ikiwa juu yako itakupa kukufanikisha kwa kila jambo unaolifanya katika maisha yako katika ulimwengu wa kiroho. Ukikosa nguvu ya kiroho huwezi kufanikiwa katika maisha yako. Kwa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua kuomba, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua kufunga, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua kukesha, lakini walikosa nguvu ya Mungu. Pendo unaonisikiliza, kuna watu wana vipawa, kuna watu wana karama, kuna watu wana huduma, kuna watu wana neema. Ukikosa nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kufanikiwa. Kipawa chako, karama yako, huduma yako haiwezi kufanikiwa. Kwa ufunguo wa kwanza wa kushinda ulimwengu wa roho, unahitaji nguvu ya Mungu. Ikiwa juu yako, itakufanikisha kwa kila jambo unalofanya katika ulimwengu wa kiroho. Itakufanikisha kwa kila kitu unachokifanya katika ulimwengu wa kiroho. Kitabu kile cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, Samsoni anaulizwa na Delila, tafadhali niambie asili ya nguvu yako, asili ya nguvu yako. Samsoni alipotoa asili ya nguvu yake, alinyolewa nywele. Samsoni alitobolewa macho. Samsoni aliuawa. Kabla hawajaua biashara, wanaua nguvu kwanza ya rohoni. Kabla hawajaua uchumi, wanaua kwanza nguvu ya kiroho. Kabla hawajaharibu kazi yako, wanaharibu kwanza nguvu ya kiroho. Kabla hawajaharibu mafanikio yako, wanaharibu nguvu yako ya kiroho. Nguvu ya kiroho ndio chanzo cha kufanikiwa kwako katika maisha yako. Kwa funguo ya kwanza ya kuutawala ulimwengu wako wa roho ni nguvu ya kiroho. Nifuatilie somo hili lijalo, nitafundisha kwa habari ya funguo wa pili wa kuutawala ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, ni kuombe ili wa kwanza kupata vipindi vyetu, subscribe channel hii, ushare. Katika jina la Yesu utabarikiwa.